atamtumia pesa kwa simu. Kutoka hiyo time hatukuongea naye tena mpaka wa leo. Nikipiga simu yake iko mteja. Sasa ndio usiku nikapigiwa simu na watu nikaambiwa kuna gari imeanguka mbele. Na inasemekana ilikuwa na msee Simba. Ni kweli nikamwambia sijui sababu sijasikia. Ndio sasa saa 3 ikakuja news sasa ndio ni ndio nikaona news sasa na nikaona hiyo gari. Ndio nikasema nije huko kwao nithibitishe kweli kama hiyo basi ilikuwa na bwana. Ndio sasa kufika hapa kwa ngetu akatudhibitishia Simba ndiye alikuwa na gari na alituacha jana. Corona kuingia si walisimamishwa kazi. Kusimamishwa kazi hapo mbeleni ndio ni corona iingie. Hapo mbeleni walikaa muda mrefu sana hawajawahi lipwa mshahara. Vile kazi ilirudi akaendelea kufanya bado hawalipi mshahara. Hata hii miezi mitatu tunaongelea kutoka mwezi wa pili mpaka leo hajawahi lipwa mshahara. Anakuja kwa nyumba hata hana hata mia na mtu amelala kazi, ameshinda kazi na anakuja kwa nyumba hana kitu. Sasa amekufa hivi hana kazi na hana pesa. Ameniachia watoto hiyo sijui nitawapatia nini. Alikuwa analia hiyo gari anaendesha ni mbovu. Akifika tu ananiambia mama masi gari ni mbovu, mama masi gari ni mbovu. Akifika tu hata harari, anaondoka anaenda garage na hiyo gari. Anasema gari breki na feri breki na feri mpaka sasa kufa kwake sasa. Na akakuja akaniambia ameambiwa atabadilishiwa gari. Lakini hakubadilishiwa gari. Hiyo gari ilipelekwa garage na akarudi nayo Nairobi. That is on Thursday. On Friday niliweza kuongea naye akiwa Emali. Nikamtuma vitu za nyumbani akaninunulia na akaniletea kwa kazini. Hiyo Jumamosi asubuhi tulikuwa na yeye mwendo wa asubuhi. Na akaniambia jioni anaelekea ruti ya Meru. Na tukakaa na yeye mpaka saa 6. Akaniambia ameenda kupumzika kwa sababu amechoka ndio aweze kuamka jioni bakiwa Ten Boy. Aliweza kuondoka siku ya Jumamosi jioni kuelekea Meru. Jana mwendo wa saa 1 jioni ndio nilipata niliona kwa Facebook nikaona kuna gari imefanya accident pande ya Meru. Nikajaribu kupiga namba zake za simu hakuna namba ilikuwa inaibia. Mpaka nikaenda kwa kampuni yao ya mabasi mahali wanabebea watu nikakuta wamefunga usiku. Sasa usiku ndio tumerauka hapa, asubuhi tumerauka hapa na bibi yake. Tukapata habari kwa gate kwamba bwana Mrodi wanamuita Simba aliweza kufariki jana na hiyo ajali. Amewacha bibi yake na watoto wawili.